vijana sasa mko pale sauti na nguruma. Na unaweza unamshika baba kwa nini? Unamtikisa tikisa na mnai baba anaenda kuchapa kichwa wewe. Piga kichwa. Msifanye jambo kama hilo. Ni laana. Sasa ni laana kumshika babako mashati na kumtikisa tikisa. Kwa vile umekula umeshiba, kuna wengine marika zetu wanainua chuma. Ameinua chuma yuko hivi. Ndio baba atakutwanga wewe. Usije hata siku moja ukamtamkia babako utampiga. Yeye ni head of the family na akitamka laana inatimia. Sisi sawa? Kwa hivyo vijana mlio hapa, hata wewe uwe na mwili mkubwa kiasi gani, hata uwe na pesa kiasi gani, usiwahi kutaka kukutana na baba yako. Baba yako akiongea, hata kama anakamwili kadogo, maana kuna wababa wengine hawana mwili mkubwa, ni baba lakini wewe baba alafu ni mdogo. Hata mtu anaweza kusema wewe mtoto wake ndio baba yake, wana mwili mdogo tu, lakini wana hekima kwa huo mwili mdogo. Sasa unaona hata kama baba kana mwili mdogo na kananisumbua, acha nikachape matete manne. Hiyo ni laana. Sisi sasa sawa, hata awe vipi mheshimu baba yako, maana yeye ndiye aliyekuzaa na ndiyo kichwa cha nyumba. Heshimu hata mawaidha yake. Sitaki kusikia katika maisha yenu vijana mtu amemshika babake mashati ama amemsukuma babake. Siku ile utafanya hiyo na wewe nawe itakufanyikia kwa watoto wako, watakutwanga siku zote. Babako mheshimu kama head of the family. Sisi sasa sawa, pigia Yesu makofi. Acha nikupeane majukumu ya mama. Ningependa uandike mama kutoka juu kwenda chini. M alafu O alafu utakupatia moja moja. Kwenda chini alafu kuna mama utakupatia majukumu ya mama. Haraka haraka, tuko na muda mchache, tuko na muda kabisa. Andika mama, mada, andika mada, mada kwa kizungu. Mada kwa kizungu kwenda chini, usiandike straight hivi. Andika kwenda chini hivi ndio upate nafasi nzuri. M alafu chini yake O alafu T kwenda chini hivi. Alafu ndio hizo zingine utapanga hivi. Nimewapa majukumu ya baba. Baba ni mlezi, baba ni mletaji, baba ni wa majukumu, baba ni wa ushauri. Lakini kitu ambacho ni muhimu kwa ujumbe wangu wa leo ni kwamba usivutane na baba. Sisi sawa? Heshima idumu pale pale. Ninaanza kwa ajili ya muda. M. M simeandika juu M. Maana ya M ni manager. Manager. Yaani manager ni kwamba mama ndio anayeweza kuimanage ile nyumba ama kuiendesha ile nyumba kwa upande wa mipangilio. Anajua jinsi ambapo kabati iko wapi, anajua sukari iko wapi, anajua watoto watakunywa nini kesho asubuhi, anajua nguo za mume wake atazipiga pasi saa ngapi. Yeye ni house manager. Yeye ni boss anaye manage hiyo nyumba. Ya pili O, organizer. Organizer huyu ni kama ni mtu pia wa mipangilio, ana organize mambo yote. Maji yataletwa saa ngapi? Atafua saa ngapi? Ana organize. Yaani anafanya mipangilio na taratibu zote ndani ya ile nyumba. Masaa ya kula ameorganize, mnakunywa chai saa 2, alafu mnakula lunch saa 6, mnakunywa uji saa 10, mnakula saa usiku. Huyo ni organizer, ana organize. Anafanya nini? Ana organize. Mama kazi yake ni kuorganize mambo yanayotendeka katika ndoa na katika familia. Aya T, tunaenda kwa teacher. Mama ni mwalimu. Kwanza anaweza kuwa mwalimu wa watoto wake na pia anaweza kuwa mwalimu wa mume wake. Mume wangu kwa naona tufanye hivi. Anamfundisha jambo, mume wake anatafakari, mwisho atapeana jibu, atapeana jibu. Mama ni mwalimu. Mtoto asipotee kwa njia mbaya na mama yuko pale. Pengine mtoto ni mkorofi, anapiga watu mawe, mtoto anafanya vituko na mama anaangalia tu. Hakuna kitu kama hiyo, si sawa? Mama mzuri ni mwalimu wa watoto wake, ni mwalimu wa nyumba yake, ni mwalimu wa mambo yote pale nyumbani. Si sawa? Aya H inaenda kwa helper. Mama ni
msaidizi wa baba. Anasaidia baba na anasaidia watoto. Hayo ni majukumu ya mama. Yeye ni msaidizi. Unaweza kumsaidia mume wako kimawazo, unaweza kumsaidia kwa ushauri, unamsaidia kazi. Siku kufua nguo unamsaidia, kumpigia pasi unamsaidia, kumpikia unamsaidia. Hiyo nitawapa kitabu. Mwanzo 2:18, weka mbele yake. Aliona huyu Adamu asikae peke yake, bali amletee msaidizi. Kwa hiyo helper. Tuko na Mwanzo 2:18, Adamu aliletewa msaidizi. Kwa hivyo mama ni msaidizi wa baba, na mama ni msaidizi wa watoto wake, ni helper. Kwa haraka haraka tunaenda kwa hii encourager. Mama ku encourage ni kutia moyo, kutia mtu moyo. Kuna wakati katika maisha mwanamume huwa anafikia mahali mambo yanakuwa magumu, anakuwa na mawazo mengi. Ametoka kutafuta hakupata hata kibarua. Akija nyumbani, mama anamtia moyo, mume wangu hata kama umekosa leo, basi kesho ukitoka utapata tena. Yani anamu encourage, anamtia moyo. Sio amekuja amechoka, anambia na baba gani umetoka hata una kitu. Unaanza kumdharau. Lakini mtie moyo, mwambie ninakuombea mume wangu, kesho ukitoka utapata tena. Tunarudi kwa maneno matamu. Sasa sisi tumekuwa na wewe. Methali 15:1, maneno matamu. Mwenzako amerudi amepigwa na kabaridi. Jamani, mke wangu sipata kibarua leo. Mume wangu. Sawa, keti utengeze uji, kwa nimetengeza uji hapa. Acha kupatie. Usijali mume wangu, kesho na kuombea ukitoka Yesu atakufungua milango. Yaani wewe umemencourage, hata akinywa ule uji, anakunywa uji akijua hata mke wangu kweli ananielewa. Lakini waanze kumpokea. Wewe nao unatafuta kazi na upate. Mbona kina fulani wanapata? Mbona mama yake fulani ametoka asubuhi amepata? Kuna hata kuja na pesa baadhi jioni. Unamvunja moyo kwa sababu unajilinganisha na watu wengine, ambapo yeye si wale watu wengine. Yeye ni yeye na wale ni wao. Kwa hivyo unamencourage. Mama ni mtu wa kutia moyo. Aya, mtoto labda yuko shule, ama mtoto ameumia, ama kuna shida kwa nyumba, unawaambia watoto wangu, msijali. Msijali watoto wangu, Yesu ataleta. Wacheni tuombe. Unatia nyumba yako moyo, encourager. Sini sawa? Aya, twende kwa ya mwisho sasa. Reminder, yani ni mkumbushaji. Reminder ni kukumbu. Kwa mfano, baba ametoka kwa nyumba na amesahau mkoba wake. Ule mkoba ameusahau, wewe mama ndio kumkumbusha babake fulani, mbona waenda na umeacha mkoba wako? Wewe mama ni mkumbushaji, unamkumbuka. Ametoka labda hajafunga kifungo cha juu, unamwambia babake fulani njoo hapa, hata unamfungia wewe. Kwa sababu unamkumbusha. Anakwambia leo naenda kwa ibada ya wazee, nitarudi mama. Anakwambia mbona huendi na Biblia? Anakukumbusha Biblia. Sasa sawa? Kwa sababu ulikuwa unatoka bila kubeba Biblia. Kwa hivyo mke wako ni akukumbushe. Nyinyi kama kina vale ni kukumbusha. Ama unaweza kumwambia mbona hivi viatu si nimekatika? Si chukua hivi vingine, umemkumbusha, si sawa? Kwa sababu alikuwa anatoka na viatu vilivyokatika, na wewe ukamkumbusha avae viatu vizuri, wewe ni reminder. Sasa nyumba ikiwa hivi ninavyowaambia, mama akae kwa majukumu yake vizuri, na baba naye akae kwa majukumu yake vizuri, hata nyinyi watoto hamtaona baba na mama wakikwazana. Aya, pengine kama mimi viatu vyangu hivi ni vya rangi, mke wangu utamkuta asubuhi amevichukua ananipigia rangi. Kwa sababu gani? Mimi naweza kuvaa nikavaa vile viatu hata bila kupiga rangi, lakini yeye amekumbuka amenipigia rangi ndio nikivaa niwe na ng'ara. Lakini mimi mwenyewe ningesema masaa yameenda, niko mbio mbio nimevaa. Anaambia babake fulani toa hivyo viatu. Mimi sipendi kujiita babake fulani na mfano uko hapa babake Samson, kwa sababu iko hapa live, si sawa? Babake fulani ni mtoto ambaye hayuko. Babake sasa si ufuta hivi viatu. Sasa amenikumbusha. Sasa anapiga vile viatu, alafu tunaondoka, kwa sababu yeye ni reminder, si sawa? Okay, tuko kanisani, kuna kitu nilikuwa tumeongea na yeye, na anajua labda nimesahau, anasimama anakuja ananiambia,
simkuu umesema utafanyaje utakumbuka. Alafu anarudi anakaa. Yaani yeye kazi yake yuko sharp kuangalia vitu ambavyo vinanifanya mimi ni yani niweke mimi kuwa sawa nisije nikaonekana mdhaifu. Iwe ni kunikumbusha kwa kitendo ama kunikumbusha mambo ya rohoni. Sasa sawa. Najua mnapata kitu. Kwa hii topic ya mwisho nafikiri mtu atakuwa na maswali. Sasa sawa. Mtu atakuwa na maswali, si sasa sawa? Haya, sasa hebu niambieni vile ambavyo nimefundisha. Na umepata nini? Mama majukumu yake na hali zake ambazo yuko nazo. Sara umeelewa nini? Anamkumbusha mwenzake ama mume wake mambo ambayo yako pale kwa nyumba. Si sawa sawa? Mama ni reminder. Nimekuambia M inasimamia manager. O inasimamia organizer. T inasimamia teacher. E inasimamia encourager. Si sawa sawa? R inasimamia reminder. Alafu majukumu ya baba kama nilivyowaambia provider, discipliner, mshauri. Yaani nyumba ikiwa na mpangilio kama hiyo mambo yote yataenda vizuri na yataenda sawa. Naacha nafasi tukiwa tunamaliza. Haya. Nani aliye na swali, umeelewa nini? Kwa sababu mimi naona ni wakati mzuri sasa ili tusonge katika ibada nyingine na nyinyi mkapate kitu. Emmanuel umepata nini? Nataka chap chap tumalize. Ni masaa ya kwenda sasa. Mimi ndio pale kwa majukumu ya baba. Ehe. Discipline na provider. Eh, sasa discipline na provider hivi jieleze. Sasa baba anataka kuwa nini? Ehe. Anakuwa nini? Anataka analiana na kurekebisha kwa jambo fulani. Ndio. Kuambia mara nyingi lakini usikize. Ehe. Alafu provider baba yana anahitaji chakula kwa nyumba yake na provide kitu kwa familia yake. Ndio. Ni sawa. Sasa discipline ni adabu. Baba anaweza kukuchapa, si sawa? Lakini usione anakuchapa kwa ubaya, bali anakuchapa kukurekebisha uingie katika njia nzuri, uwe mtoto mzuri siku za maisha yako yajayo. Lakini pointi yangu muhimu ni kwa nyinyi vijana, tafadhalini sana. Tabia hii imekuwa sana kwa vijana wa leo, kupiga baba zao. Umeshibashiba kidogo mwili, umekulakula kidogo, umeanza kuinua chuma, unaanza kumchapa babako makofi, unamuinua na kumsukuma kando. Hiyo ni laana, si sawa? Vijana mnaonielewa, hata babako awe na mwili mdogo, heshima yake ibaki wapi? Pale pale. Usivutane na baba. Hayo mwingine tunataka Samson una jambo? Uko sawa? Vale tukienda kwako, umepata nini kwa muda mchache ambao umefika? Tueleze. Yeah. Amina. Nimeelewa sisi. Amina. Hata mzazi sasa hivi, kwa vile bado nyinyi ni watoto, nyinyi ni washauri wa wazazi wenu. Mimi nashukuru sana vijana, ni masaa mazuri, nitawaacha kwa hapo. Kuna mtu ana jambo? Tusimame, tuombe.